Ujambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi chetu cha neno la neema. Kwa majina yangu ni Bishop Michael Wanderi kutoka kanisa la CFF Kiambu Town. Ninakuletea hili neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu nikaweze kukufundisha. Mara nyingi ambao Mungu amenipatia nafasi kama nabii wake nikuje nikunenee mahali hapa, ninaegemea sana upande wa jamii, kwa sababu Mungu amenipatia hiyo nafasi ya kuweza kuleta ukombozi wa jamii. Kwa sababu wakati mwingi ukiangalia jamii zetu na familia zetu huwa zinapitia katika vita za aina fulani, na watu wengi wakipitia katika vita unakuta ya kwamba watu wale wananyamaza. Unakuta ya kwamba mama amepitia katika hali gumu katika maisha ya jamii yake, lakini amenyamaza mpaka mwisho wake. Unaona hili jambo linamwelekeza kaburini. Wakati mwingi unakuta ya kwamba ni vijana wetu, vijana wavulana na vijana wasichana wanapitia katika hali ngumu sana katika maisha. Unakuta ya kwamba hakuna mtu anawaelewa katika jamii, na mwisho wake vile vile unakuta ya kwamba vijana wetu wameingia ama wameturn suicidal. Unasikia ya kwamba mtu amejiondoa katika dunia hii, amekunywa dawa, alafu ameondoka katika dunia hii. Wengine wamechukua kamba, wamejinyonga. Wengine utasikia kwamba mzee amepitia katika hali nzito ya kijamii, na unakuta ya kwamba haongei, amenyamaza mahali pale. Mwisho wake anashikwa na depression. Unakuta ya kwamba maisha yake yameenda njia ambayo haikutarajiwa. Ndio sasa Mungu akaniinua nikaweze kuleta ukombozi wa jamii. Kuna watu siku hii ya leo ambao wamekuwa wakipitia katika matatizo, lakini ningetaka niwaambie ya kwamba in every temptation, that is what the Bible says, that in every temptation that comes your way, there is a way out. Kunao njia ya kutokea katika hali yoyote ya maisha. Iweza ikawa ni mazito sana katika maisha yako, inaweza ikawa umepitia katika miaka mingi, lakini kuna njia ya kutokea. Mungu amenileta mahali hapa nikaweze kuongea nawe, na nitaweza kuongea jinsi ambavyo you are able to identify ya kwamba kile ambacho ninapitia kinaitisha divine intervention, kinaitisha hali ya uungu kuingilia ama Mungu kuingilia jambo ambalo unalolipitia. Unaona ya kwamba hili si la kawaida. Hii jamii yangu inapitia jambo lisilo la kawaida. Hii inawezekana ikawa ni vita ya uchawi, inawezekana ikawa ni vita ya uganga, na kwa hivyo inahitaji divine intervention, inahitaji Mungu akaweze kuingilia, kwa sababu watu hawataweza. Wengine utakuta ya kwamba ni washauri hawataweza. Utakuta ya kwamba our traditions will not offer solution katika yale mambo familia hii inaweza kuwa inapitia. Na diposa Mungu amenileta mahali hapa nikuonyeshe. Vile vile katika Biblia nitaweza kushukua watu tofauti waliopitia katika hali nzito katika maisha. Unakuta ya kwamba mtu huyu ameangalia, ameona ya kwamba hakuna tiba, na mtu huyu anaangalia jambo la kwanza, miaka ile ambayo umepitia katika shida, kwa sababu haiwezekani umepitia katika hali moja, familia yako imepitia katika hali moja kwa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, miaka sita, miaka saba, na hakuna suluhisho, alafu mtu tu anaweza akanyamaza hivi. Hapana, jambo kama hilo ndio watu huwa wanashikana, wanaleta familia zao katika madhabahu kuombewa. Hiyo inasema sasa inahitaji divine intervention. Unakuta ya kwamba kuna kesi katika familia yako, na katika ile kesi unaipata ni ya kwamba hii wazee wameketi chini, wamejaribu kutatua, watu wa serikali wameketi chini, wamejaribu kutatua, na unakuta ya kwamba hili jambo halina suluhisho. Hilo ni jambo ambalo linapaswa sasa Mungu akaweze kuingilia, na hakuna mahala pengine tutaweza kumpata Mungu ila kwa madhabahu yake, ila kwa watumishi wake. Ndiposa huwa unasikia kwamba tunasema ya kwamba kuna sehemu na nyakati ambazo tumetenga kupata nafasi za kuombea watu, kupata nafasi za kuombea watu. Kuna mzee alikuwa amejaa hekima, ameandikwa kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 17 na mstari wa 15. Nataka ushike vizuri, in the book of Matthew chapter 17 and verses 15. Kuna mzee mwenye hekima ambaye ameandikwa mahali pale. Yule mzee familia yake ilikuwa imepitia katika hali nzito sana ya maisha. Mke wake alikuwa amepitia katika hali nzito, yeye mwenyewe alikuwa amepitia katika hali nzito. Lakini hii hali ilikuwa ni nini? Kijana wao yule ambaye alikuwa ni kijana pekee alikuwa amepagawa na roho ya kifafa. Nataka usikie hii. Hiyo ni jamii moja. I'm giving you an example. Hii ni jamii moja ya kwamba hao watu wamepitia katika hali nzito. Kwa sababu ya nini? Huyu kijana wao amegojeka, ako na pepo ya kifafa.
Na kwa hivyo akaamua ya kwamba hili jambo nimejaribu kulipeleka mpaka kwa wazee wa mji, nimepeleka kwa watu wetu, waangalie kama ni zile zinaitwa generational curses, waangalie hii pepo ilitoka wapi. Lakini wote hawameshindwa, hawajeweza. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba yule mzee, mstari wa 15 in the book of Matthew chapter 17 and verses 15, yule mzee akachukua mtoto wake akampeleka kwa Yesu na akamwambia Yesu, mimi niko mzee ambaye yuko na shida, jamii yangu iko na matatizo, kwa sababu huyu kijana wetu amepagawa na roho ya kifafa, our only son. Every time tunamtuma kuenda mtoni, hii pepo inamshika, inamuingiza kwa mto, inataka akufe. Wakati wowote tunamtuma jikoni, hii pepo inamshika, inamweka motoni. Kwa hivyo unakuta ya kwamba hawezi akakaa peke yake, and we are in distress. We are in distress. Huyu mzee akajiongea mambo yake kwa Yesu, na Biblia inasema ya kwamba akamuonyesha kesi waziwazi. Kile kinatusumbua mawazo sio pesa, kile kinatusumbua mawazo katika hii familia, mimi nikiwa mzee wa jamii, kile kinatusumbua ni kwa sababu huyu kijana wetu wa pekee amepagawa pepo. Tukimtuma jikoni, unakuta ya kwamba ile pepo ya kifafa inamwangusha kwa moto, na ndiposa unaona ako na vilema za moto, amechomeka. Tukimtuma kule mtoni, hii pepo inamshika, inamuingiza kwa maji, inamtupa kwa maji, inataka kumuua. Mzee akawa amehangaika. Nani ninaongea naye? We umehangaika kwa sababu ya msichana wako, umehangaika kwa sababu ya mke wako, umehangaika kwa sababu ya roho ya kifafa imeshika mtoto wako. Yesu, Biblia inasema ya kwamba akashika yule mtoto, akamuombea, pepo ikaondoka, akampatia baba yake akiwa mzima. Kuna mambo ambayo lazima tuyalete katika madhabahu iombewe, otherwise itaangamiza mtoto wako huyu, itaangamiza msichana wako huyu, itaondoa maisha yake katika dunia, kwa sababu hiyo pepo ama katika ile shida inamuongoza katika kaburi. Lazima sasa tukuje kuelewa kuna mambo jamii zetu zinapitia, na yale mambo inahitaji mkono. Mtumishi wa Mungu kama mimi niweke mkono juu yako, inahitaji wewe mwenyewe kuigiria na kuleta jamii yako mzima kwa madhabahu. Mimi huwa ninaombea watu every Monday. Nataka ushike hii, every Monday huwa naombea watu hapa kanisani CFF Kiambu Town, every Monday mpaka siku ya kesho, kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Bora mtu awe amefika saa 4 mpaka saa 6. Nitaweka mkono juu ya watu wengine, watapakwa mafuta, kwa sababu kile wanapitia madaktari hawawezi, kile wanapitia counselors hawawezi, kile ambacho wanapitia wazee wa kijamii hawawezi. Kile wanapitia kinahitaji divine intervention. Divine intervention. What is it that you are going through? What is it that your family is going through ambayo inahitaji divine intervention? I open a door for you. Ukuje na jamii yako, ujilete mwenyewe. Ningetaka usikie haya, kwa sababu mtu anapaswa aangalie, jamii yangu imeteseka sasa kwa miaka 7. Mke wangu ameteseka kwa miaka 7, amefanyiwa operation. Nani ninaongea juu yake? Mke wako amefanyiwa operation, ile kinonda kimekataa kupona, na hauwezi ukasema ya kwamba ni matatizo ya madaktari. Hapana. Sasa amefanyiwa operation ya kwanza, amefanyiwa operation ya pili, amefanyiwa operation sasa ni operation ya 4. At every time unasikia ya kwamba hii imeleta shida, hii imeleta shida, hii imeleta shida. What your wife is going through needs divine intervention. Kile ambacho huyu mke anapitia kinahitaji kuingiliwa. Mungu aigirie kati, na Mungu hawezi akakuja mwenyewe. Lazima atutumie sisi kama manabii wake, lazima atutumie sisi kama watumishi wake. Neno la Bwana linasemaje? Nataka ushike vizuri. Familia zikiteseka, si Mungu akapata nafasi ya kuingilia, na lazima akatutume sisi. Ninaongea na mtu, you are able to identify that what your family is going through, it is not normal, it is abnormal, na inahitaji divine intervention, inahitaji Mungu akaingilie kati. Ninakuletea kwenye kile kitabu cha Judges. Nataka ushike vizuri, maana mimi hupenda kufundisha neno la Bwana mstari kwa mstari, neno kwa neno. Nataka usikie neno kwa neno. In the book of Judges chapter 6, kuanzia mstari wa kwanza utaona Biblia inasema, wana wa Israeli wakafanya uovu mbele za Bwana. Mungu akawaashiria kwa Wamidiani. Wamidiani walikuwa maadui wa wana wa Israeli kwa miaka 7. 7 good years. Biblia inasema ya kwamba they were so much impoverished, hivi kwamba hakuna hata mmoja angeweza kujipatia chakula, mavazi kama haya. Hakuna hata mmoja kwa miaka 7.
Maadui walikuja wakakampu mahali pale kwa wana wa Israeli, wakakula kila kitu, wakamaliza kila kitu, wakamaliza kila kitu. Hivi ninaongea na wewe ambao kwa miaka 7 nimesema one of the ways to identify that your case needs divine intervention, it is looking at the years that you have gone through this trouble, looking at the years that you have gone through this challenge. Miaka mingapi ambao umepitia katika shida hii? Mtu anaangalia. Mimi sasa utasema ya kwamba wana wa Israeli 7 good years, 7 good years wakiwa wanateseka, wamekaliwa na maadui kimabavu, miaka 7, mpaka Biblia inasema ya kwamba wakamulilia Mungu katika dhiki yao, katika hali ngumu yao, wakamulilia Mungu because they realized kile ambacho kinafanya tupitie katika haya mambo mazito hivi, lazima sasa tumulilie Mungu. Mwaka wa kwanza tumekaliwa na maadui, the Midianites. Mwaka wa pili hivyo hivyo, mpaka mwaka wa 7 Biblia inasema ya kwamba and they cried unto the Lord in their distress, wakamulilia Mungu katika dhiki yao. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akainua Gideoni. Wakati wote jamii inamulilia Mungu, Mungu anainua nabii, anakuja na neno lao, kama vile Mungu amenileta siku hii ya leo, ili macho yako yakafunguke, macho yako ya rohoni yakafunguke. May God open the eyes of your understanding even as I teach this word, ya kwamba wewe utaona, macho yako yataanza kuona ya kwamba hapa ndio ninahitaji Mungu akaingilie. Jamii yangu imeteseka for 7 years, jamii yangu imeteseka for 7 years, jamii yangu imeteseka for 10 years, jamii yangu imeteseka for 20 years, na mtu ananyamaza tu. Hii ni hali ambayo inahitaji ikusukume kwa madhabahu. Biblia inasema Mungu akamuinua Gideoni, akamuinua Gideoni na akamwambia Gideon, Gideon, with the strength that you have, go and deliver the children of Israel. Na zile nguvu uko nazo, enda ukakomboe wana wa Israeli. Lakini akaambiwa ya kwamba the reason why wana wa Israeli wako katika hali nzito hii ni baba yako Joashi, ambaye alishukua sehemu ya shamba, ameipatia miungu ya Baali. Watu wote huwa wanakuja kuabudu kwenu nyumbani, wewe Gideon, maana baba yako amepatiana sehemu, imejengwa madhabahu ya kishetani, imejengwa madhabahu ya Baali. Akaambiwa chukua dume moja ya baba yako kutoka boma ya ng'ombe za baba yako, enda ukaitoe kama dhabihu, uvuje madhabahu yale ambayo yamepatianwa kwenu nyumbani, enda ukayavuje ili uweze kukomboa wana wa Israeli. Na ndiposa hapo kila mtu anapaswa aigirie kile ambacho unaona jamii yako inapitia. Is it something that is asking for a sacrifice? Manake watu wengi wanapigana vita blindly, wanapigana vita, hawataki kujua hii ni nini ambayo imesababisha haya. Mungu akafungua macho ya Gideoni, akamwambia Gideon, it is because of the altar of Baal ambao baba yako amepatiana, imejengwa mahali hapa. Na kwa hivyo chukua dume moja, chukua dume moja, iwekelee kwa madhabahu, enda uvuje hiyo madhabahu ya Baali. Chukua dume ya pili, nijengee madhabahu ambayo iko sawa, ili wana wote wa Israeli pamoja na nyumba yako waache kukaliwa na adui. Hii inaitagwa battle offering, sadaka ya kuvuja madhabahu, battle offering. Gideoni akaishukua, akaenda akaitoa dhabihu dume moja, akavuja madhabahu ya Baali, akachukua dume ya pili, akaitoa kama dhabihu, akajengea Mungu a proper kind of an altar, and the children of Israel were delivered kutoka maadui zao. Ninaongea hivi kwa sababu nafasi hii ningetaka niitoe kwako. Watu wengi wamepitia katika matatizo, lakini hawajawahi chukua sadaka ya vita. Sadaka, waangalie miaka 7 tumepitia kwenye shida. Miaka 3 familia yangu haijaweza kusaidika kwa njia yoyote. Miaka 4 mzee sasa umesumbuka. You need to get a battle offering. You need to get a sacrifice. Gideon aliambiwa, toa dhabihu, chukua dume ya baba yako, toa dhabihu, vunja haya madhabahu, uone kama jamii yako haitainuka, familia yako haitainuka. Na ndiposa leo hii ningetaka tujitolee battle offering. Na hii ni kwa wale tu ambao unasikia ya kwamba mimi miaka nimesumbuka sasa. Wewe unahitaji ujitolee an offering, unahitaji ujitolee a sacrifice. Wengine lipa fungu lako la 10. Kwa miaka mingi haujalipa fungu la 10. Kwa miaka mingi haujawahi mtolea Mungu sadaka. Kwa miaka mingi haujawahi jitolea dhabihu kwa sababu ya watoto wako. Huyu mtoto ambaye amepagawa kifafa, huyu mtoto ambaye alisoma lakini zaidi anabebea watu, graduate mzima ndio anabebea watu mizigo sokoni. Wewe hauoni ya kwamba hii inahitaji divine intervention? Hauoni unahitaji kutoa dhabihu, sadaka yako, kulipa fungu lako la 10, usimamie your firstborn,
usimamie huyu mtoto wako ambaye anasumbuka kimaisha. Angalia, inahitaji divine intervention. Mungu akaweza kuwabariki wale wachache ambao Mungu amewaweka moyo wa kujitolea zaka zao, wa kujitolea fungu la 10, ya kujitolea sacrifice yako. Nitakuombea kwa majina yako na Mungu akaingilie kati. Kuna jambo unataka Mungu aingilie, tumia nambari ambayo nimekuwekea mahali pale, Mungu akakubariki. M-Pesa namba ambao tunao itumia kujitolea zaka zetu, fungu letu la 10, kujitolea sacrifices zetu kwa sababu ya jamii zetu, vita ambazo jamii zetu zinapitia. Ningetaka uishike vizuri. M-Pesa namba ni 0712090406. Nataka nirudie tena ili uweze kuishika vizuri. M-Pesa namba ambao tunayoitumia 0712090406. Mungu akaweze kukubariki. Nayo till number ama buy goods and services 55979. Narudia tena, till number ambao tunayoitumia 55979. Mungu akaweze kukubariki. Nataka ushike haya maneno. Leo ninafundisha juu ya nini? How to identify ya kwamba kile ambacho ninachokipitia kinahitaji divine intervention. Na ili tukaweze kujikomboa, lazima watu wachukue nafasi na wachukue hatua ya imani kwa kujitolea sacrifices zao, kujitolea sadaka zao, kujitolea dhabihu zao, na Mungu akaweza kukubariki. Bora usiseme ya kwamba sadaka yako ni nyingi ama ni kidogo. Omba ikubalike mbele za Bwana, na wewe pia vile vile ukubalike mbele za Bwana. Nataka nikufundishe neno hili ili ukakuje kuelewa ya kwamba wakati mwingine ni vyema kuangalia kesi yako. Hii kesi inahitaji wewe mwenyewe uteremke kwa madhabahu. Neno la Bwana linasema kwenye kile kitabu cha First Kings, tumesema neno kwa neno. First Kings chapter 14. Neno la Bwana linasemaje kutoka mstari wa 1? Nataka ushike vizuri. Ya kwamba kulikuweko na mfalme pale alikuwa anaitwa Jeroboam. Na Jeroboam akawa amepata mtoto. Hii ni kesi ya familia. Leo naongea juu ya ukombozi wa jamii. Nataka ushike vizuri. Deliverance ya familia zetu, ukombozi wa kijamii. Jeroboam alikuwa ni mfalme katika Israeli. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakiwa na mke wake wakapata mtoto wa kijana, wakamuita Abija. Na Biblia inasema akiwa tu mtoto mdogo akaanza kugonjeka, akawa na hali gumu sana. Ugonjwa wake ukazidi na ukaendelea sana. Na hapo ndio sasa huyu mfalme Jeroboam alijua ya kwamba hii kesi siyo ya madaktari. It is not for medical anymore. Hii kesi siyo medical. Hii ni hali ambayo ni nzito ya mtoto, na sasa mtoto ni kama anaenda kufa. Neno la Bwana inasema ya kwamba akamwambia mke wake ya kwamba ninataka ujifunge vitambaa, disguise yourself, uende mpaka kule Shilo ili wewe usijulikane ya kwamba wewe ni mke wa mfalme. Enda mpaka Shilo. Hapo ndio kuna nabii ambaye anaitwa Ahija. Nataka ushike vizuri, manake huyo ndiye alinitamkia akasema ya kwamba nitakuwa mfalme katika Israeli. Nataka wewe uteremke mpaka huko, alafu usiende mikono mitupu. Ubebe mikate 10 upelekee huyo nabii, ubebe keki, alafu kisha ubebe mtungi wa asali. Enda mpaka kwa madhabahu ambao yako Shilo, ukute nabii hapo anaitwa Ahija. Sasa yule nabii ni mzee, hata macho imepotea. Umuulize vile ambavyo itakavyokuwa na huyu mtoto wangu ambaye amegojeka. Atakuambia, maana huyo ndiye aliniambia nitakuwa mfalme katika Israeli, na nikawa mfalme. Ninajua akisema jambo huwa linatendeka. Atakuambia, maana ni mtumishi wa Mungu. Atakuambia kile ambacho kitafanyika na mtoto huyu. Nani ninaongea juu yake? Ya kwamba hii kesi yako inahitaji uteremke kwa madhabahu ya Bwana. Unahitaji, hata kama ni mfalme. Nataka usikie vizuri. Huyu Jeroboam alikuwa mfalme, alikuwa na pesa zote, angepeleka mtoto hospitalini, alikuwa na vitu zote ambazo angehitaji kwa ajili ya matibabu ya mtoto, lakini akajua ya kwamba this is not a medical case. Hii ni kesi ambayo inahitaji divine intervention. Na hivi ndivyo mtu huwa anaangalia hili jambo ambalo limenikujia, hili jambo ambalo mtoto wangu anapitia, hili jambo ambalo mzee wangu, bwana yangu anapitia, hii jambo ambalo biashara yangu inapitia, hii jambo ambalo mtoto wangu ambao nimemzaa
mke wangu anapitia. Hili ni jambo ambalo linahitaji Mungu aingilie. Na neno la Bwana linasema ya kwamba mke wa Jeroboamu akajifunga vitambaa sijulikane, akachukua mikate 10. Na hapo ndio unasikia naambia watu lazima ujitolee dhabihu. Hauwezi ukasema ya kwamba Mungu nitendee tu hivyo bure. Huyu aliambiwa usiende kwa madhabahu mikono mitupu. Beba mikate 10, beba mtungi wa asali. Nataka usikie hii, na hii ni heshima. Akaambiwa beba keki, akateremuka akaenda mpaka kule, akakuta nabii wa Mungu hapo Ahija. Saa hiyo Ahija mpaka macho imepotea, ni mzee sana, lakini akamwambia mke wa Jeroboamu ingia. Alijuaje huyu ni mke wa Jeroboamu hali nabii hana macho? Alikuwa imepotea kwa sababu ya uzee. Alifunuliwa huyu ambaye amekuja hapa na shida zake. Ndiposa nimesema leo hii lazima kuwe na mtu. Mama, usikuve na hii shida, usikuve na hii matatizo ambayo yameshika mtoto wako, yamekushika wewe mwenyewe. Niko hapa kukueleza ya kwamba your case inaweza ikabadilika, hali hii inaweza ikabadilika. Bora mtu aingie kwa madhabahu, bora mtu aseme ya kwamba I know my case. Inahitaji divine intervention, inahitaji Mungu akaingilie kati. Hali hii jamii yangu inapitia, hali hii mtoto wangu anapitia. Huyu ni mtoto mdogo lakini anateseka. Unamwangalia, umehangaika hospitali moja mpaka ingine. Kesi yako inahitaji mkono wa Mungu, inahitaji Mungu akaingilie kati, inahitaji mtoto apakwe mafuta, mpelekee mtumishi wa Mungu. Nimesema hapa huwa tunaombea watu, naombea watu Monday, siku ya kesho. Nataka usikie kesho kuanzia saa 4 mpaka saa 6, na Mungu akaweze kuwabariki. Ninaongea juu ya hali ambazo zilifanya watu wateremke Shilo, hali ambazo zilifanya watu wateremke kwa madhabahu, waende wakaulize hili jambo litakwenda aje. Ni jambo ambalo limetusukuma wengine. Labda ninaongea na wewe saa hii, na labda mtoto wako amehangaika miaka 7 kama hili ambao nimekuonyesha wana wa Israeli. Wengine labda mtu wako ameteseka. Huu sasa ni mwaka wa 2. Si ushike mkono wake, si umulete katika madhabahu, si ulipe gharama ya kumtolea dhabihu huyu mtoto ambaye amehangaika. Mungu akaweze kuwabariki. Naongea juu ya nini? Mungu afungue macho yako, Mungu afungue jisho la kila mmoja. Nimetumwa hapa na Mungu kuongea juu ya ukombozi wa familia, ukombozi wa jamii. Watu wengi mambo wanaoyapitia, wanahitaji watafute nabii wa Mungu, wanahitaji watafute madhabahu ya Mungu. Kanisa huwa haijengwi tu atili iwe inaonekana. Hapana. We are supposed to offer solutions and answers kwa mambo ambayo yameshida dunia, na hivyo ndivyo ambavyo imefanya tuitwe kama watumishi wa Mungu, tukaweze kuleta jawabu kwa hii familia ambayo imeteseka. Nani ninaongea juu yake? Kuna watu ambao nataka usikie hii. Juzi kuna watu ambao wazee 2 nikaletewa niwaombee, nikauliza ni nini, nikaambiwa ya kwamba wakati walifikisha miaka 50 ndio walianza kuanguka roho ya kifafa. Sasa how can you interpret that? Kutoka mwaka wao wa kwanza, mwaka wao wa 2 mpaka mwaka wa 49. Sasa mwaka wa 50 ndio wanaanza kuanguka roho ya kifafa. Anaanguka, anajikojolea, anatetemeka. Hao ni brothers 2, ndugu 2, wakifikisha miaka 50 ndio walianza kuanguka roho ya kifafa. Hawakuzaliwa nayo, wamefikisha miaka fulani wameanza kuanguka. Wamejaribu hospitali, wameshindwa. Sasa hiyo lazima, kesi ni ya madhabahu, ni kesi ambayo inahitaji mkono wa Mungu kuingilia, kwa sababu sasa hiyo si kitu ambayo inaweza ikaeleweka. Nani ninaongea juu yake? Na kuna mambo ya kwenu ambayo saa hii hata ukijaribu kuyaelezea, nobody will understand you. Hakuna mtu ambaye atakaye kuelewa, kwa sababu watasema ya kwamba this is a unique case. Anytime you hear people talking like unique cases, wanasema ya kwamba hii inahitaji Mungu aingilie, hii inahitaji mteremke Mungu akaonekane, mteremke kule Shilo, mteremke katika madhabahu ya Bwana ili Mungu aonekane. Vile vile nataka usikie, kuna jamii za watu nitakufundisha siku ya leo ambao ni kuonyeshe kwa Bible walipitia katika hali nzito. Neno la Bwana linasema hivi kwenye kile kitabu cha John chapter 5. Yohana sura ya 5. Nilikwambia ni neno kwa neno. Yohana sura ya 5 na kuanzia mstari wa 1. Neno la Bwana linaongea, ukisoma mstari wa 5, neno la Bwana linaongea juu ya mzee ambaye alikuwa amewekwa katika birika ya Bethsaida. Bethsaida Paul, mahali ambapo malaika alikuwa anakuja anatibua maji. Akisha atimbua yale maji, mtu akiingia akiwa wa kwanza awe na ugonjwa alikuwa anapona. Na Biblia inasema watu wengi waliokuwa wamepooza
wengi waliokuwa vilema, wengi waliokuwa vipofu, wengi ambao walikuwa na magonjwa ambayo haieleweki, walikuwa wanaletwa, wanawekwa kando ya the pool of Bethsaida, mahali pale na watu wao. Na Biblia inasema ya kwamba jamii kubwa sana ya watu ambao walikuwa na matatizo ilikuwa imewekwa mahali pale. It was packed with people ambao walikuwa na matatizo, walikuwa wamewekwa pale waiting for that angel akuje aweze kutimbua yale maji. Ukiingia ukiwa wa kwanza unapona. Yesu akapitia pale. Nataka usikie, Yesu akapitia. Nasoma kitabu cha Yohana sura ya 5. Yesu akapitia mahali pale, akakuta mzee mmoja, akamuuliza mzee, ungetaka kuponywa? Kwa sababu wewe haitakupasa uingie kwa maji, ungetaka kuponywa. Mzee alisema haya ya kwamba mimi sina mtu wa kuniweka kwa maji wakati malaika anayatibua. Nikijaribu kujikokota kuingia kwa maji, mtu mwingine anaingia mbele yangu, na kwa hivyo nimekaa hapa. Yesu, Biblia inasema ya kwamba and Jesus, perceiving that this man has been in this situation for 38 good years. 38 good years. Yesu akamwangalia akamwambia, mzee, amuka, jitwike godoro lako uenende. Alikuwa kiwete, alikuwa mlemavu. Watu wao walikuwa wamemuabandon hapo, walikuwa wamemweka hapo, wameona hakuna usaidizi, hawakujua hii kesi yao inahitaji divine intervention. Mzee amekaa miaka 38 akiwa mgonjwa. Naongea na nani ambao wewe sasa uko mwaka wa 30 ukiwa umegojeka nini? Ukiwa umegojeka ugonjwa wa kisukari, diabetes. Hauoni hii kesi yako inahitaji Mungu aingilie, mpaka unaambiwa utakatwa mguu. Na mimi ninatangaza kwa sauti ya nabii, mguu wako hautakatwa, kwa sababu hii kesi yako inahitaji mafuta. Nani ninaongea juu yake? Umegojeka hypertension for a very long time. Hauoni hii kesi yako sio tu ya madawa? Hauoni ya kwamba hii inahitaji Mungu akaingilie kati? Alafu pia imekuwa na watu wenu wote. Hii hypertension imekuwa na watu wenu wote, imeua watu wenu. Sasa unangojea pia ikuingiza kwa kaburi? Nimekuja ufunguke macho yako katika jina la Yesu Kristo. I'm just helping us to identify those things in our families that need divine intervention. Kuna mambo hapa yanahitaji Mungu aingilie kati katika jina la Yesu Kristo. Ndio posa unaona kila kesi ambayo imeandikwa kwa Biblia ilihitaji Mungu akaingilie kati. Na ninaongea juu ya pia ukombozi wa jamii. Mungu akaweze kuwabariki. Nataka niwatangazie wote ambao umenitazama, Mungu amenipatia nafasi nyingine sasa. Juzi tumekuwa kule Nanyuki Stadium. Mungu amenipatia nafasi ya kuenda kuombea watu na kuombea jamii. Lemuru pale Bata Stadium. Lemuru is a sub county in Kiambu County. Kiingia tu Lemuru, Bata Stadium iko mahali pale katika mji wa Lemuru. Nitaenda kuombea watu tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10 mwezi wa tano. Ni weekend ambayo inayokuja. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, anza kutayarisha jamii yako. Anza kutayarisha watu wenu. Wewe ambao unasikia ya kwamba kesi yangu inahitaji nilipe gharama, ni travel all the way from Mombasa, all the way from Kisumu, ni travel all the way from Kisii, all the 47 counties in this nation. Tunakutana katika mji wa Lemuru. Come for your miracle, kwa sababu bado Mungu hutenda miujiza. Leta wale watoto, kuja ukiwa umeandika kile ambacho ungetaka jamii yako iombewe. Siku ya Friday tarehe 8 nitaanza kuombea watu asubuhi saa 3. Usikie vizuri, mpaka jioni. Siku ya Saturday the same, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nayo siku ya Sunday nitaanza saa 6, watu wakitoka makanisani kwao. It is an opportunity and a real opportunity that God has given us to heal and to bring deliverance in our families. Katika mji wa Lemuru, Bata Stadium, mahali pale ndio tutakuwa. Mungu akaweze kuwabariki. Neema ya Bwana ikawe juu ya maisha yako unapojitayarisha kuingia katika ule mkutano wa maombi ya kijamii. Beba familia yako yote na Mungu ataweza kukubariki. God bless you so much. Nafasi nataka niweke kwako tena. Wale wote ambao unataka kujitolea dhabihu, wewe unataka kujitolea battle offering. Unaona mtoto wako amehangaika miaka yote. Ninawapa ushuhuda. Kuna wakati mmoja katika huu mji wetu, kijana mmoja akaja kwa madhabahu. Nilikuwa tunamuona katika mji. Yeye kazi yake ya biashara ile alikuwa anafanya, alikuwa kube anauza socks. Ili socks za wanaume. Alikuwa anatembeza. Na akaja wakati mmoja kwa kanisa hapa CFF Kiambu Town. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia kwamba nataka uombee biashara yangu. Lakini ndani yangu nikasikia kwamba hapana,
Nikamuuliza swali, nikamuuliza, wewe kijana, unauza soksi hizi za kushika kwa mkono hivi, soksi ya shilingi 20 unauza, unaitembeza. Nikamuuliza, umesoma mpaka wapi? Akaniambia yeye ni graduate wa BCom, ni graduate wa university, Nairobi University, BCom. Yani mimi nilishangaa ya kwamba shetani anaweza akafunga mtu akamreduce to nothing. Huyu ni kijana ambaye amesoma. Nikamuuliza, we umeoa? Akaniambia ndio nimeoa, lakini nimehangaika miaka yangu yote, nimetafuta kazi ambayo ni nzuri, nimekosa. Nikamuuliza uko na nini? Akaniambia kwamba hakuna. Shilingi 50 alikuwa nazo. Nikamwambia jitolee kama sadaka, hiyo 50 shillings jitolee kama sadaka. Akajitolea hizo kama sadaka. Hii ni testimony inajulikana hapa kanisani. Nikaweka mkono juu yake, nikamuombea. In 2 months alikuwa ameajiriwa katika benki. Nataka usikie hii, mlango ukafunguka, akaajiriwa katika benki. Huyu ni graduate wa BCom, amesoma, lakini shetani amefunga maisha yake. Amekuja kutafuta njia, anauza soksi ya shilingi 20. Mtu ambaye amesoma. Ninaongea juu ya nini? Watoto wetu. Naongea juu ya nini mama? Wakati mwingine ni vizuri kuangalia vile huyu msichana wako anahangaika. Nini hii ambayo imefunga yeye? Ni kitu gani ambacho kinazuia huyu mtoto wako kuinuka? Wengine ni vijana wako, hata wengine ni kijana wa kiume. Unaona ya kwamba miaka yake imeendelea, anagonga 40 lakini haoi. We hauoni hapa kuna shida, inahitaji divine intervention? Hauoni kuna kitu kimemfunga, ya kwamba hana jamii, hana kazi? Huyu ni mtu ambaye amesoma. We hauoni kuna kitu imefunga kijana wako? Na hii ndio nimesema ya kwamba we are giving our battle offering today. We are giving our sacrifices. We are giving our offerings. Tunalipa fungu letu la 10. Mungu atupiganie ukombozi wa jamii. Watoto hao hatateseka tena. Mzee huyu hatateseka tena. Mama hatateseka tena. Mimi nitachukua pesa zako, nitalipia programu hii, nitazidi kuwa nabii wako. Nambari ya M-Pesa ambayo tunayoitumia ni 0712 09 0406. Nataka kuirudia tena, uishike vizuri. M-Pesa namba ambao tunatumia kwa kujitolea sadaka zetu, dhabihu zetu, fungu letu la 10, 0712 09 0406. Mungu akaweze kukubariki. Our till number 55979. Our till number buy goods and services 55979. Mungu akaweze kuwabariki wale wote ambao wanaojitolea. Bora usiseme sadaka zako ni nyingi ama ni kidogo. Omba ikubarike mbele za Bwana. Mkono wa Mungu ukawe juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ukombozi wa jamii yako ukaingie kwa dhabihu ambayo unaojitolea, kwa sadaka ambazo unazojitolea katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambao ninataka niongee juu yake. Wewe labda unamenisikia na umesukumwa na madeni, lakini haujawahi lipa fungu la 10. Haujawahi jitolea sadaka, hata sadaka ya vita. Hauoni hii madeni yako ni vita? Hauoni hii ni kitu ambacho Mungu anapaswa kuingilia? Ningetaka usikie vizuri. Kuna mtu ambaye mama ameandikwa kwa Bible, kwenye kile kitabu cha 2 Kings chapter 4, ameandikwa mahali pale. Huyu mama alikuwa ameolewa na nabii. Nataka ushike vizuri. Lakini nabii akakufa. Akawaashia deni ambayo ilikuwa ni kubwa. Wadeni wake wakaja, wakamwambia mama, maana mumeshindwa kulipa deni, tunataka tuchukue your 2 boys, vijana wako 2, tukawafanye watumwa, watufanyie kazi miaka yao yote, wafungwe. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hii deni. Huyu mama alienda kwa nabii Elisha, akamwambia ya kwamba unajua bwana yangu alikuwa nabii kama wewe Elisha, lakini amekufa, ametuachia deni. Mimi ni mama mjane, ninasubuka. Wadeni wamekuja kuchukua watoto 2, vijana wangu, wakawafanya watumwa. Neno la Bwana linasema Elisha alimuuliza, ni kitu gani uko nacho kwa nyumba yako? Akasema ya kwamba sina kitu chochote, mimi mjakazi wako, lakini mafuta kidogo kwa kashupa kadogo. Akaambiwa there lies your miracle. Hapo ndio muujiza wako huko. Kuna matatizo mengine mpaka ya deni. Mbona huyu mama hakuenda kwa benki? Mbona huyu mama hakuenda kwa mtu mwingine? Alienda kwa nabii wa Mungu, akamuuliza. Maana mama alifunguka jisho, akajua hii roho ya deni ambao bwana yangu pia amekufa akiwa nayo, ametuachia roho ya deni. Hii ni roho ya deni.
nitaipeleka kwa mtumishi wa Mungu. We hauwezi ukaona hivyo. Hauwezi ukaona umekuwa kwa madeni for 10 years. Huwezi ukaona umekuwa kwa madeni for 30 years mpaka umepelekwa kotini. Uko kwa kesi hapa duniani na ukienda biguni ukute kesi ingine. Lazima uangalie hii ni roho na lazima tuimalize katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa nimeambia watu wajitolee battle offering, sadaka ya vita. Wajitolee. Wewe ujitolee useme kuanzia leo hii mimi sirudi katika hali hii, kwa sababu Mungu ameingilia kati. Mungu akaweze kuwabariki. Naombea watu wale wote ambao jamii zenu zimeshikwa na madeni. Umeshikwa na madeni everywhere. Madeni madogo mpaka madeni makubwa. Watu wenu wote wameshikwa na madeni mpaka mwisho wake mnakaa kama watumwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa sababu ya jamii hii ambayo inateseka kwa madeni, ukaingilie kati katika jina la Yesu Kristo. Wakomboe katika siku hii ambayo ni spesheli ya ukombozi wa jamii. Komboa jamii hii katika jina la Yesu Kristo kwa roho ya madeni, in the mighty name of Jesus. As they give their offerings, their battle offerings, as they give their sacrifices, as they pay their 10%, deliver them, oh God, in the name of Jesus Christ. Amen. Go free in Jesus' name. Suffer no more in Jesus' name. God bless you. Neema ya Bwana ikawe juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Naongea juu ya ukombozi wa jamii. Unaangalia family, unaangalia jamii yako. Ni jambo gani hili ambalo familia yangu inapitia ambalo linahitaji Mungu akaigilie kati? Wengine utakuta ya kwamba ni kama vile ya kwamba wengine kwao kuna mazishi almost every year. Unakuta ya kwamba huyu amezikwa, huyu tumezika, huyu tumezika, makaburi yote imepanga laini, na mtu afunguki macho kuona ya kwamba hii kesi yetu hii inahitaji ipelekwe. Hii ni kesi ambayo inahitaji uombezi, ni kesi ambayo inahitaji mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu tunahitaji tumkute, tumwambie ya kwamba tumechoka na hili jambo. Hii jamii, naongea juu ya ukombozi wa jamii, naongea juu ya ukombozi wa jamii na ukombozi wa jamii. Watu wanaangalia and may God give you an eye ambayo inaweza ikaona mambo kwa njia tofauti, kwa njia tofauti. Mungu akupatie jisho linaweza likaona mambo kwa njia tofauti. Wengine wanaona ni kawaida, lakini wewe unaona ya kwamba this is a spiritual matter and therefore it calls for divine intervention. Hii ni jambo ambalo ni la kiroho. Hatuwezi tukawa every time tumeshika maua ya mazishi, every time tumeshika maua ya mazishi every time. Haiwezekani. Lazima kila mtu aangalie hili jambo ambalo limeshika jamii, maana Mungu amenileta hapa kama nabii wake niongee juu ya ukombozi wa familia. Ndiposa unasikia nimekutangazia Mungu amenituma Lemuru Stadium. Sijui kutoka mahali pale Mungu atanituma wapi tena. Amenituma saa hii kuenda Lemuru. Usikie tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10. Mungu mwezi wa Mei pale Lemuru Stadium kuombea jamii mahali pale. Wengine wamesubuka kwa miaka na miaka, lakini Mungu amepatiana njia, because there is a remedy for every temptation that you are going through. Kunao njia ya kutokea. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Mtu ambao unaonisikiza sasa, kuna watu katika Bible utakuta ya kwamba watu wao waliteseka, lakini wale wakapata nafasi ya kumtafuta Mungu. Ninakusomea kitabu sasa, New Testament in the book of Mark chapter 5 and verses 25. Nataka uangalie kesi hiyo ambayo imeandikwa mahali pale, ya kwamba kulikuweko na mama alikuwa na roho ya kutokwa na damu, ugonjwa wa kutokwa na damu, bleeding, initial bleeding for 12 good years. Na ndiposa nilisema kila mtu ambaye wewe unaona mashida yako, tatizo ya kijamii imeendelea sasa kwa miaka, unahitaji mkono wa Mungu. Unahitaji Mungu akapata nafasi ya kuingilia. 12 good years. Mama anasumbuka, anatokwa na damu, hawezi akaenda kwa watu, amesumbuka miaka yote. Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mama tajiri, ametumia pesa yake yote kwa yale magonjwa, lakini Biblia inasema ya kwamba kesi yake ikaendelea kuwa worse and worse, ikaendelea kuwa nzito sana. Kesi yake ikaendelea kuharibika, hakupata uponyaji mpaka wakati mmoja she realized that my case is not medical. Hii kesi ya kutokwa na damu miaka hiyo yote inahitaji mimi nitafute Yesu. Akasikia habari za Yesu, akasema if I only touch the hem of his garment, hii issue yangu itaisha, hii issue yangu itaisha. She got a revelation. Akasema hata sitaki Yesu aniwekee mkono,
nataka niguze vazi yake, the hem of his garment. Na hii kesi yangu, na Biblia inasema alisukumana, hakuomba mpaka appointment, alisukumana, mwisho wake akaguza vazi la Yesu Kristo. Na there, hapo na hapo shida hiyo ikaisha ya miaka 12. Mama, shida ya miaka 12 inaweza ikaisha within seconds. Wewe mzee, shida ya miaka 12 inaweza ikaisha. Wewe ulishikwa na ugonjwa wa stroke, sasa hii imeendelea kwa miaka, inaweza ikafika mwisho, because Jesus is the same yesterday, today and forevermore. Huyo ambaye aliondoa kesi ya miaka 12 anaweza akaondoa hii kesi yako ya miaka 9. Anaweza akaondoa kesi hii ya familia yako, shida ya familia yako na matatizo ya miaka 30. Mungu anaweza akaigiria. Kama alimaliza kesi ya miaka 38, hii kesi yako ya miaka 40 anaweza akaiondoa. Kama Yesu ameondoa kesi ya mama ya miaka 12, anaweza akaondoa kesi ya mtoto huyu ambaye saa hii alipatikana na cerebral palsy. Mungu anaweza akaiondoa hiyo kesi. Mtoto amekuwa hivyo na delayed milestone, na hautafuti, hauoni. Funguka jisho uone ya kwamba ni wakati wa kutafuta divine intervention. Mungu akaingilie, Jehova Mungu akaingilie. Kama daktari wako tunawaheshimu, wanafanya kazi mzuri, but there are cases ambao they are not medical. Hata mkijaribu kwa njia gani, zinahitaji divine intervention. Mungu akaingilie. Ninaomba katika jina la Yesu. Mama, funguka macho. Mzee, funguka macho. Hii shida yako inaweza ikaisha, inaweza ikafika mwisho. Nataka niombe sasa. Kuna watu ambao saa hii, maana ninaona watu wengi wameinua imani yao. Kuna watu wengi ambao Mungu sasa anaigiria. Wengine ambao umesoma, umesubuka miaka na miaka, Mungu anapatiana njia kwa sababu yako. In the mighty name of Jesus, we declare the word of the Lord, and I declare the word of the Lord upon your life, that he honors the steps of the righteous. It is God who honors the steps of the righteous. He will honor your steps into victory. He will honor your steps into a place of prosperity. He will honor your steps into a place where joy can be restored. In the name of Jesus Christ, happiness can be restored. He will honor your steps into a place of peace. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Mahali ambapo kuna amani, familia yako iache kuteseka katika jina la Yesu Kristo. Wale wote wameinua imani, naona wengine wamepiga magoti, wengine wameinua mikono yao. Mungu akaingilie kati. Watoto wao wamefungwa na pombe, wengine madawa ya kulevya, wengine wanashindwa watafanya nini, lakini Mungu anatengeneza njia. Neno lake linasema we serve a mighty God who maketh ways where seems to be no way. Anafanya mapito mahali ambapo hakuna njia. Ninatangaza saa hii katika jamii hii ambayo inahitaji ukombozi, katika jina la Yesu Kristo, ambao vijana wake wavulana, vijana wasichana wamelemewa na maisha. Ninaomba katika jina la Yesu, kwa uwezo na kwa neema ya Mungu, Jehova Mungu akaingilie, kama vile alileta ukombozi kwa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa kule Misri. Ninaomba ikawe hivyo. Every family receive your deliverance in the name of Jesus Christ. Kila familia ambayo imewakilishwa katika jina la Yesu Kristo, ninaomba upokee, pokea ukombozi wako, pokea ukombozi wako. It is the time of your deliverance in the name of Jesus Christ, because the Lord is visiting your family today and now, this hour, in the name of Jesus Christ. Mungu anatembelea watoto wako kufungua maisha yao. Mungu ametembelea mzee wako kufungua maisha yake. Mungu ametembelea mama huyu kufungua maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. May God bless you. It is my prayer none of us will miss the visitation of our God today and now, in the name of Jesus. Kutembelewa na Mungu, utembelewe katika jina la Yesu. Wale wote ambao wanaojitolea sadaka zao, wale wote wanaojitolea dhabihu zao, unalipa fungu lako la 10. Nimekuwekea nambari mahali pale. Wale ambao Mungu amepatia moyo wa kujitolea, ubora usiseme sadaka zako ni nyingi ama ni kidogo. Kile Mungu amekupatia, naomba ujitolee saa hii. M-Pesa namba ambao tunaojitolea nao ni 0712090406. Mungu akakubariki unapoendelea kujitolea. M-Pesa namba tena 0712090406. Nayo till number ama buy goods and services ni 559
559. Narudia tena, till number buy goods and services 559.79. Nitachukua pesa zako, nitalipia programu hii. Mungu akakubariki. Huu ni ukombozi wa familia. We are giving our battle offering. Lazima tupigane vita. Wengine unapitia juu ya uchawi na uganga. Chochote unachokifanya kwa mikono yako haufanikiwi. Haiwezekani ya kwamba umekaa mahali pamoja for many years, you have stagnated, na hauoni ya kwamba Mungu akaigirie kati. Your family have stagnated for the last 12 years, for the last 20 years. You've been going around one place for a long time. Mungu amenituma upate direction mpya, ufunguliwe katika jina la Yesu. Maisha yako iwe na progress kuanzia saa hii. In the name of Jesus, let there be headways. In the name of Jesus, you make headways. You make progress. In the name of Jesus Christ, you will not stagnate again katika maisha yako na jamii yako. Kuna watu wengi sana ambao wameinua imani yao. Wengine hasa ni wale ambao pia ni wagonjwa, ambao umeona ya kwamba hii kesi yangu inahitaji uponyaji. Kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Asa. Asa wakati aligonjeka miguu yake, aligonjeka miguu ikafimba. Imeandikwa in the book of Second Chronicles chapter 16. Alimfimba miguu yake, akavimba miaka miwili. Biblia inasema hakutafuta Mungu, alitafuta waganga wachawi. Na Biblia inasema in 2 years akakufa. Kuna watu ambao hawatatafuta Mungu, hawatatafuta uponyaji. Hata ukiwafanya nini, hawezi wakaenda kwa madhabahu, hawezi wakakuja siku kama ya kesho. Nimesema huwa naombea watu every Monday kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Asa aligojeka miguu ikafimba. Mwaka wa kwanza, wa pili miguu ikafimba, ikaanza kutomboka vinonda. Na Biblia inasema in 2 years akakufa. Aligonjeka katika miaka yake ya utawala ya 39. Akakufa mwaka wake wa 41. 2 good years. Hakutafuta Mungu, ndivyo Biblia inavyosema. Wale wameinua imani kwa sababu ya uponyaji. Because you know, huyu mtoto hii kile anapitia, hii roho ya kifafa lazima iondoke. Ninaomba leo hii kwa sababu Mungu amepatia na kipawa. Naomba katika jina la Yesu Kristo. Hata kama unanitazama ukiwa outside our nation, I pray in the mighty name of Jesus. Kwa sababu maombi hayana mipaka. Ninaomba katika jina la Yesu. Wengine wanatazama wakiwa hospitalini. Ninaomba Mungu akaingilie kati katika jina la Yesu. Uwezo wa Mungu ukaonekane. Inaitangwa divine healing. His name is Jehovah Rapha, the Lord who healeth all our diseases. He sent his word and healed the sick. That is what the Bible says in the book of Psalms 107 and verses 20. Nataka niombe sasa, magonjwa yote nitakayoyataja, hata yale ambayo sitayataja, Mungu akawaponye katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao umesumbuka na arthritis, ni pepo ninaikemea katika jina la Yesu Kristo. Ule ugonjwa uondoke kwa joints zako katika jina la Yesu Kristo. Maufimbe ya kila aina yakayeyuke kama mishumaa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba hiyo goita ikayeyuke katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamegojeka mapavu yao, TB na pneumonia, ninaomba iondoke ikuashirie katika jina la Yesu Kristo. Huu ni ukombozi wa jamii. Wale wote ambao wamegojeka roho, naomba katika jina la Yesu Kristo ukapone in the name of Jesus. Wengine ni ini lao limegojeka, naomba katika jina la Yesu Kristo Mungu akakuponye. Wengine wamekuwa wakienda dialysis. It is my prayer in the mighty name of Jesus Christ ya kwamba Mungu anakupatia figo mpya katika jina la Yesu Kristo. Wale wazee wote ambao wamegojeka kibofu cha mkojo, ninaomba katika jina la Yesu Kristo that urinary bladder ipone sasa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akajionyeshe mwaminifu juu ya maisha yako in the name of Jesus. Hiyo depression ikaondoke, kusongwa na mawazo in the mighty name of Jesus. Wengine walivujika mifupa yao kwa maajali, mifupa ikashikane katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uponyaji juu ya maisha yako. Wewe ambao ulipatwa na HIV and AIDS, I declare divine healing in the mighty name of Jesus. Mungu akajionyeshe mwaminifu juu ya huyu mama ambaye umegojeka kwa miaka, magonjwa ya fibroids ikauke sasa katika jina la Yesu Kristo. Uliambiwa hautapata mtoto, lakini ninaomba Jehova Mungu wa Hana wa Elikana afungue tumbo lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hii pepo ya kifafa iondoke kwa mtoto wako
Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza uponyaji in the name of Jesus. Haya magonjwa ya stroke ambayo yaliyokupata sasa, ninaomba viungo zako zianze kupata joto katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba leo hii wale wote ambao wamegojeka diabetes, uponyaji uingie juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kansa ya kila aina, kansa ya matiti, kansa ya damu, leukemia, kansa ya mifupa iondoke katika jina la Yesu Kristo. I declare divine healing that comes from above in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Mungu akajionyesha wazi kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa uondoke. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu according to the word of God. Be healed. Receive your healing, divine healing in Jesus name. Amen. May God bless you. Neema ya Mungu ikawe juu ya maisha yako. Wale ambao umesukumwa na magonjwa ya high blood pressure, wengine low blood pressure, wengine hypertension, inaondoka kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikawe juu ya maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. May God bless you. Wewe ujeokoka, sema nyuma yangu: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo hii mimi ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Mungu akaweze kukubariki. Neema ya Bwana ikawe juu ya maisha yenu. Naombea wale wote wana support program hii. Mimi Mungu ameniweka hapa kuwa nabii wako, kukuletea neno la kukufungua macho yako. Leo ni siku ya ukombozi wa jamii, na ndiposa tunajitolea battle offering. Wewe ungetaka ukombozi kwa jamii yako, nambari nimekuwekea mahali pale, na ninakuombea neema ya Mungu ikawe juu ya maisha yako. No more stagnation in the mighty name of Jesus. Jamii yako lazima ikaendelee mbele, lazima ikafurahie katika jina la Yesu, kwa maisha ya kiroho na maisha ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaojitolea zaka zao, fungu lako la 10, dhabihu yako, unasema hii ni dhabihu kwa sababu ya watoto wangu, kwa sababu ya my firstborn, ninajitolea fungu langu la 10. Kuna nambari nimekuwekea mahali pale. M-Pesa namba ambayo tunayoitumia ni 0712 09 04 06. Nairudia tena 0712 09 04 06. Mungu akakubariki. Till number ni 559 79. Nairudia tena, till number 559 79. Bamba katika jina la Yesu Kristo. Natakasa dhabihu, sadaka, fungu la 10 la watu wako. Naomba ya kwamba Mungu wa Israeli ukawafanikishe. Wengine wamefungwa na madeni na roho ya madeni. Komboa jamii za watu wako katika jina la Yesu Kristo. Inua mabiashara zao. Wengine ni wakulima, ninawabarikia Bwana mashamba yao. Naomba Mungu ukawafanikishe. Wengine they are career people. Neno lako linasema promotion does not come from east or west. It comes from above. I pray dear Lord Almighty God, mkono wako ukawe juu ya maisha yao. Wengine wanatumia vipawa kama mimi, wengine ni waibaji, wengine ni wahubiri. Naomba ukawafanikishe katika jina la Yesu. Ukainue watu wako wakapokee ukombozi wa jamii katika jina la Yesu Kristo. Amen. May God bless you. Neema ya Bwana ikawe juu ya maisha yenu. Bora usiseme sadaka zako ni nyingi ama ni kidogo. Naomba ukubalike mbele za Bwana, sadaka zako zikubalike mbele za Bwana. Mungu akaweze kukubariki. Neema ya Bwana ikawe juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mimi nimekuwa pamoja nawe, ni Bishop Michael Wanderi kutoka kanisa la CFF Kiambu mjini, hapa Kiambu town. Nikisema shalom, may God bless you. May your family receive its deliverance in Jesus' name. Shalom, shalom. Limuru Town, are you ready for a powerful prophetic encounter? His Grace Bishop Michael Wanderi of His Grace Prayer Mission International, together with all Limuru clergy and gospel ministers, invites you to a powerful mega tent meeting dubbed Family Healing and Deliverance Service. This is the time to pray for your family and your life. Come, let us nullify every negativity spoken against us and our families. Hiyo siku iliandikwa, mashtaka yote imeandikwa, tunaikanusha. Guest worship minister Kestine Mbogo. Venue Bata Stadium, Limuru Town. Date May 8th to 10th
Friday and Saturday from 9 a.m. and Sunday from noon. With God, all things are possible. Remember, the time is May 8th to 10th. The venue is Bata Stadium, Limuru Town. And the times are Friday and Saturday from 9 a.m. and Sunday from noon. Don't miss this chance to experience faith, restoration, impartation, transformation, and complete turnaround of your life for restoration and for great breakthroughs. Maisha ya vijana wako itabadilika. Hallelujah. See you at Bata Stadium, Limuru Town.